vijana katika nchi yetu ya Kenya. Kutoka Kenya yote, kuanzia Kiambu, Eldoret, Mombasa, Garissa, Turkana, Isiolo, Mandera, Ukambani, Western. Nataka kuongea na kitu very important katika nchi yetu ya Kenya. Kwanza mimi nataka nishukuru kwa wale wa Kenya ambao wananitia moyo vijana. Sisi ni viongozi wa kesho na lazima tusimame imara. Hiyo ni kitu ya kwanza. Lazima tusimame imara tuhakikishe demokrasi yetu imelindwa. Na tusiposimama imara tunakuja kukandamizwa kama ile uongozi ambayo iko Uganda. Mimi nataka nionye William Samoei Ruto. Nataka nikuonye na ukuwe na discipline kwa judiciary. Hatuwezi kuwa mambo ya uchumi inatutatiza. Na wewe kila wakati ukisimama, saa hii ukisimama popote unasimama ni mambo ya judiciary. Unasema ya kwamba judiciary iko na corruption. Hatujakataa judiciary iko na corruption. Kwa sababu gani? Wewe ndio mmoja ulihongana judiciary wakasema kesi ya Azimio ni hote. Wewe ndio corrupt number one. Na wewe ndio umeleta hii mambo ya corruption katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu mwizi anataja mwizi mwenzake. Wewe ndio umeleta mambo ya corruption katika judiciary yetu. So mimi nataka niambie Ruto, heshimu mambo ya mahakama judiciary yetu ya Kenya. Kwa sababu hao wakati waliamua ya kwamba Azimio imeleta hotea, uliambia Raila Odinga aheshimu mahakama. Na mimi kama Nuru Okanga na kuambia nikiwa hapa Jacaranda ground, usipoheshimu mahakama, usipoheshimu judiciary, tutadili na wewe. Kwa sababu sisi hatuwezi kubali. Sisi kama vijana wadogo tuko na mtu ambaye saa hii anafikiria kusomea law na anaona law inagandamizwa. Mimi kama Nuru Okanga na shauri William Samoei Ruto, heshimu judiciary kwa sababu judiciary yetu ni independent. Raila Odinga aliheshimu judiciary wakati waliamua ya kwamba wewe ndio umeshinda, na Raila Odinga akakubaliana na akasema kwa upande mwingine wenyewe kama sisi member wa Azimio hatujakubaliana. Lakini kwa sababu judiciary ndimekuwa kwa uongozi, wacha ikuwe hivyo. Kwa hivyo Ruto, wacha kusumbua. Kila wakati ukisimama unatishia Martha Koome. Kila wakati ukisimama unatishia judiciary. Pale juu Supreme Court juu, naongea kuhusu juu. Hapa chini hakuna corruption. Natisha mpaka mtoto wa shule. Takufika kufu. Pale juu ndio kuna corruption. Lakini hapa chini mimi kama Nuru Okanga nimekuwa nikishikwa. Na kesi zangu kwa sababu hakuna evidence. Hawa wanaangalia wanaona hakuna evidence. Hakuna tenbob natoanga kwa mahakama atuatupe kesi yangu. Inatupiliwa mbali. Hata niko na kesi tarehe 8 mwezi wa pili naenda kotini. Lakini mimi ile kesi najua mimi sikutusi Ruto, sikutusi William Samoei Ruto. Unasema kweli? Hakuna mahali nilisema William Samoei Ruto. Mimi nilisema Ruto. Yeah. Ruto ni wangapi Kenya? Si ni ukweli. Ruto ni wangapi? Yeah. Kwa hivyo Ruto wote wakuja anishtaki. Si ni ukweli? Hakuna evidence nilitusi William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niambie Ruto na Kashagwa, msipoheshimu mahakama yetu, haki ya Mungu, mtajua hii Kenya ni ndogo. Waje wenye unasema ulipewa kisu na si ya kukata mboga. Hiyo kisu, kama unataka kutuua, tengeneza hiyo kisu, unao hiyo kisu na ikuwe makisu. Kwani sisi hatuna makisu? Kwa sababu nyinyi vijana. Sisi wenye hatuna makisu. Ya kukata kata. Ya kukata kata. Sisi wenye hatuna makisu. Kuna
Okanga ukimaliza unipe. Nataka huyu jamaa najua ni wazimu kwa sababu Ruto ni president. Nataka niambie tu Ruto hapo mambo ya mahakama tukubaliane na wewe ya kwamba upatiane heshima kwa mahakama yetu na maloya wote. Maloya, mimi naongelesha maloya. Maloya wasiongeongwe. Maloya, mkuwe farm na mkuwe imara. Kwa sababu hii inji Ruto anataka kuangamiza. Ataangamiza. Ruto ni rafiki ya Museveni. Anataka Kenya ikoze upinzani. Na sisi hatujafurahia kila wakati tukua upinzani. Upinzani ya Museveni. Mimi nataka niambie Ruto. Tafadhali, Ruto na Kashagwa. Juzi tumeona Kashagwa akiongea vibaya kuhusu ule mama aliamua kesi yake ya kuiba pesa. Anaongelesha vibaya huyo mama. Na yeye ni kiongozi. Na yeye mwenyewe huyo mama ndiye alimdhuru. Huyo mama ndiye alimdhuru. Jambo, unajua huyu jamaa anaweza kukutoa kwa target ya point. Leta hizi vitu. Na utoka hapa. Yani iko hapa. So jambo la pili pia nataka nimalizie.